za hatua ya Rais Uhuru Kenyatta ya kutaka maisha wanasiasa kuchunguzwa, huku wakitaka utajiri wa kila familia kujumuishwa kwenye mchakato huo, wakiongozwa na mbunge wa Kapseret Oscar Sudi wakati wa kuhutubu katika mazishi ya afisa wa GSU Raymond Kirwa katika eneo la Keses. Viongozi hao wamedai kwamba huenda baadhi ya wanasiasa wakaficha mali yao miongoni mwa familia ili kuhujumu ukaguzi huo. Sudi amewasihi wanasiasa kuunga mkono juhudi za Rais Uhuru Kenyatta ili kufanikisha mpango wa kukabiliana na ufisadi humu nchini. Mimi nataka niunge mkono rais, tupambane na ufisadi. Na nimeona pia juzi rais amesema tunataka tufanye audit ya lifestyle. Mimi nataka niambie rais tunakuunga mkono 100%. Hata mimi Sudi nataka nifanyie audit kuanzia nikiwa makanga mpaka leo nikiwa mjumbe. Na wafanye audit pia ya baba yangu wakati alikuwa cook Moi University mpaka saa hii. Na kila mtu akubali hiyo audit ifanywe. Kila mtu kuanzia rais, sasa wewe tufanye audit, hiyo ni mzuri. Kuanzia domo mwenyewe kuja mpaka wewe Sudi kuja mpaka baba yake na maneno yaendelee. Na kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga amewataka